kuna nini? Sijui. Ni kitu gani? Siongee tu. Kwa makini na mambo unayofanya. Kama hizo juhudi zote ni kwa sababu tu ya kutaka msamaha mimi nawe turudiane. Hiyo sahau. Kwa nini mimi na Timu tumeachana? Kuna mtu amenitumia email. Anasema eti nimemtuma mtu aniwakilishe ofisini kwenye mkutano wa bodi ya kampuni. Basi.